Kuna watu leo, yani sisi, yani wao wanatu inspire sisi kwenye social media kutokana na mafanikio yao, lakini wakikwambia namna gani hayo mafanikio wanayo, wewe usingekubali hata kumfollow. Ungemfollow IPM na watumishi wa Mungu wengine. Singemfollow huyo superstar kwa sababu alipewa agano na mganga, lala na mama yako mzazi. Ndiyo utakuwa star. Sasa kwa sababu maisha ni siri na wewe macho yako hayaoni, yanaishia tu buguruni, ndo tayari umechanganyikiwa, unasema na mimi natamani niwe kama huyu. Unajua siri ya maisha yake? Incan TV, the land of testimonies.